Tusipoua corruption itatumaliza. Hata leo sijui kama mnajua noti imebadilishwa, sio sababu ya kubadilisha noti, ni kwa sababu ya ufisadi. Watu wako na mapesa kwa nyumba, so that noti imebadilishwa ndio watu waanze kutoa hiyo pesa iende itembee isaidie wengine. Na mbona unaweka pesa kwa nyumba? Kwani nimekosa bank? Siko mahali ya kuweka bank pesa. Sasa wametoroka bank sababu ya ile 1 million, inatakuwa useme pesa ilitoka wapi. Uwezi explain ulitoa wapi pesa, uwezi sema hii pesa uliuza nini. Sasa ndio hiyo imebadilishwa noti, wamepatikana sasa. Wako na mwezi tatu. Baada ya mwezi tatu hiyo pesa yako itakuwa kuni ya kuhakishia moto.